Nilisikia hata mimi sita. Watu 60 bwana ndio watakula mayai moja hii. Ai. Ile mayai tuliona. Wewe sasa unapigia kwa spray kubwa sana. Ndio nasema ukitaka kupiga hiyo mayai unaona hiyo kidia green. Eh. Weka kwa spray na kusana hivyo. Eh. Ostrich. Mayai iko ngumu kwa sababu inakuwa ngumu. Eh, ile shell yake iko ngumu but unagonga tu na kaishama. Yo, y si el día que con gusto.